Sia setu ni kwamba kwa nini Chebukati anasimamisha uchaguzi wa Mombasa. Sisi watu wa Mombasa tunataka alete uchaguzi, tuchague kiongozi atutetee kwa masirahi yetu hapa. Abdul Samadi hoye. Hoye. Ah, nitapata maoni mengine. Majina unakuitaje dada? Majina naitwa Tabitha Kinyu. Ah, na hisia zako zipi? Ongea. Wewe cheka tu, watabasamu tu. Haya, tuongee na wewe, majina yako nani? Jina langu naitwa Omar Alwi Salim. Kwa hisia zetu sisi watu wa Mombasa, kwa nini Chebukati anataka kutufanya namna hii? Leo tumefika tarehe ya kwenda kupiga kura, leo tunaambiwa tena imeahirishwa. Kuna njama gani? Kuanzia juu paka huku chini pia wanatusakama. Basi atatu, yeye atashindwa na Mungu tu. Sisi tuko na Abdul Samad. Ah, shukrani. Ah, nitakuwa napata maoni wengine. Kuna dada hapa kidogo anapiga kipenga, tupate majina yako nani? Sogea karibu. Ah, majina yako unakuita nani? Majina yangu naitwa Rweda Majid. Naomba mtupe ruhusa tumtetee gavana wetu Abdul Swamad, na ni mtu bora katika. Mbona unainama hivi baba? Katika viongozi wote. Haya sawa, na wewe nawe. Kwa majina naitwa Zaria Karembo. Kama mtu anavyo, mbona mwataka kutudhalilisha? Sisi mwafahamu, tupe opportunity yetu. Kama sisi wananchi tuchague mtu tunayempenda. Kwa nini mwataka kupostpone tarehe za kupiga kura na mlisema ni 23? Tafadhali tuomba, tunataka haki yetu. Mtu tunayemtaka, hatutaki mtulazimisha eti tunataka nani. Abdul Samad hoye! Hoye! Mtemea wewe, ngoja tulia. Haya, wa mwisho basi, togele. Sogea, sogea. Haya, haya sawa, sogea hivi. Tafadhali, tafadhali. Haya, majina yako. Kwa majina naitwa Jeffrey Simbai, mkaaji wa hapa Mombasa. Tumekuja hapa na huzuni ama na kukasirika sana. Kwa nini Mombasa ndio kura zairishwa kila wakati? Hatujaiona hii kitu ikifanyika hizi miaka tumepiga kura. Kwa nini kura iliairishwa? Tena tunatarajia Jumanne ijayo tukaweza kuenda kwa kura tukampigie Abdul Samad kura, tena imeairishwa. Wana njama gani? Wanajua kwamba kuna mtu hapa kufanya kampeni. Ndio wanasongesha hii mtu aanze kupenya penya ndani ya manyumba akiwaambia watu wampigie kura ili ashinde Abdul Samad. Hashindi Abdul Samad. Tunasema Abdul Samad ndio mbunge wetu.